Musesia wa Mutongo TV nenda kukethiani na wikwatio ni watinda nesa na ndiutho cha nthini wa kitu cha USILI muthenyani wa umuthi na wikwatio kana kumana na mauneni ala twithitwe namo ni withitwe uende na kutetheka na etha wone kwani kotini ni withitwe uende na kuongelanga umanyi undu wailite kuithinikia na mitalatala na nzia ila wailite kuatia na hiyo muthi twithwa twinenanisia maundu kibakanio twina wakili wa studio na ndi nienda umuthocha atukethie nikenda tuambie uneni witu nyeni twa Faith Mackenzie wa Mutunga okili. Asanti. Kwa masietwa nitawa Benjamin Chalo na nithukuma obisi wita wa Chalo Mwea and company advocate nyeni wakili ko masako na nitwenda kotini sieke bathukanio na ni kwatia nitwenda na kikalo kisio nikenda tugundianie pamwe na tuitetheanisia. Ni asanti. Nemobea na indi wakili be maundu ma kotini maingi na amwe ona musesia no tha tamegwa bekindu jisini ya terms isia koti next mediation. Yes. Kwa tuele situ kita wa court next mediation yo monde ningwenda tusisie maundu asu court next mediation ni maundu banambiwe ni court twasio miake 5 mithelu ile nethiye andu saingi ni withiani meokia court nondu court inda very rigid na maundu mayo andu aingi ni mona hata meothi courtini makwatwe wasisia katiba kaitu the article itawa article 159 of the constitution ni provide kindu kitawa alternative dispute resolution mechanism kwa court neno sie busoyeu ya sisia nondo katiba ninenganite mwana wa ku solve issues ila sie na jamii kwesela alternative dispute yani kwesela ondongi ondo andu matona itethesia maybe no mui kwa chifu no muthi kwa tongo imandu ayenu muthi mbaini makamutethesia court ni etikilite maundu asu na yona makwani yangi maetawe courtini no yimanthe mundu akatethesia andu ala meukia court court yengene na sisi muya wa Civil Procedure Act best kendo bauketa wa section 1A the ita section 1A ita the overriding objectives mwa osu aetie court ni elite kuthethe siandu kwanza ela yemetoke ela yela isi na elandu mekuelewa ukethia ni ma solve issues ila menayo na mwa onge wita wa section 3A of the Civil Procedure Act. Court pia ni etikeleti ya ikewa court yenela itawa inherent powers. Yani court yena powers siye yulumu ukethia no itethesi andu masolve sindu sio. Kuni cho court yena umilie kindu chukitawa court annexed mediation. Na baune mase obisie buku neyo yengwete itawa the Judiciary Mediation Manual. Yambe yes a pilot project lobi milemani na yune role yetu court sion then they know a Kenya ukethia be andu me kwika kindu kiu. Yes ni asanti. Na we mediator no kati wa uala nyosu mediator in that process endo ni mundula usakwetwe enda chambe ni lazima endo impartial yesu niona independent yani ni mundu ndekuhusikana naye kwa niunda mwese ti sawa sawa alafu chakele ni mundu okumweganithia difference ya mediator na judge telata ile tobanga judge ni watu sai kwani lakini mediator amutethe yasia mukenda na kikalo akegwa maundu menu na akamutethe sia ini mwene mwete solution kwa ikwani yenu na mediator su tia ni kila mundu wenda tia ni kila mundu eta na kwenda mediator pe ila itawa mediation accreditation committee alama sakwawa alama eno twe kama some thetwe ni moma etawe kutethesia tilaz kila gwendo mane baki ndeke maana not necessarily wakili ni masiasia muno like kenda ikwani yakune ngewe kuhusu like siendo sia makwani mavengi kenda be mundu ekite mediation wa vengi maybe your accountant ni wako mutethesia ko solve yo kwani yeu no elewa ange mediator member no wakili lakini lazima endo etikiletwa kwike mediation maka isi ekenda issue yenu ne field ya utakitali mediator ni mundu inotweka wa utakitali no elewa ndo genda akili lakini lazima ende
abetukithetwe ni mediation accreditation committee yesu nikenda okiasa kuatethesia kwike mediation kwase kana ile tether certificate no ile tether na certificate na me matumia ndeto yesu accredited withie no atethesia kwa uwe saithia makwani maetwe mbe wa mundu tosu ni ukusolve kwani yune no kumutethesia kandongelele ingi tia ni woko twa no kumutethesia mutwe kwani yu kwiana na mia wesu ni asanti ni waweta yulu wa ni watinanga imwe cia roles kana mawia ma mediator pema witha uya wake ni maundi ni wa ikwani asanti mbe you mediator uya wake ta wa kumutethesia kusolve dispute ila mwenayo uya wake wa mbeemba ni kumukusanya nikenda withie ni mwoka bamwe mwekale kikalo bamwe yani wisethia nota wo ku facilitate no elewa withie kikalo ni kiubwe bamwe chake ile ai munenga what we call rules of engagement na hii rules tia ni wose ubasia ni nyumwe kala nthi mukegwana tenda teyengage ata mukegwana mwiona kina kwesu ni court yani temete freestyle kando mesi etwaje ni court freestyle mukegwana ninyenga nena woka nena mukase obinyo rules yondo mukwenda mwendesie chakara twakamana language la mutumia tisawa sawa muka mwenda kutumia kikamba nitila ikwa the court in the official language is strictly English mwasienda muyakamba no mwasitetumia ithio ndeke kikamba tetumia kikamba na Kiswahili kenda bende ka interpreter akamwete aya aisio kaingi be mathangu ala wendo aise obya kilebinda mwenda na kikalo na kila mwendesia na itunga kotini kou uya wake wendo anusu ila wasaibe thana interpreter wa ethandu maikwegwa na kithiomo asa kwa wanu yu kindu kimwe no ni okutabia na ni weka nesa wandabia wa kolio yu court annexed mediation yesu yenda ungua court kana under the umbrella of the court kiuni chongo endomane na kindu cho ndekila mekwika kindu usiaisiani wa court na court nicho na kwa judiciary mana umisie bukuye yetawa the judiciary mediation manual kwa interpreters asakwa ni court kila kindu cho ndemeka report yetunga wa courtine na ona si kalosio sinda si ungua court kwa uniwe wenda ai masiaisia na kindu kingi nola ni okutavia pia nimenda manengeto na time frame mewa within me yele maile to solve siendo isu na maitonga report courtine lakini no mongelela webinda na ke mediator judge ni nosu na ekara asante mediator judge ni ula kana mediator magistrate kana judge no ethe amwende na mediation nondu muungua court pe siendo cia umila cia mwea na siendo isu ni siend kwenda siambo solve out tisawa sawa kwa kila twaile tomana mediation ye muyeke kwani yuyende wa courtine ya twa courtine tie ya umanza kwa ube judge ula wenda anengetwe kwani ne yu lakini ye wayithi mediation mediator judge nola kana magistrate kenda be siendo cia umila in law tisita interlocutory applications peke ndo cha umila kienda kwa ambo solve akimia amba au twae wasiendo isu nikenda isolve na yete kenda ni application yake wa maybe ni mundu kwenda maybe ye issue yake theka pambe yake wa injunction mwende na kwethukesia mediator judge ambo thie thukesie ngewesu yake theka injunction na ende imutonge muyo kama yendea niwe mwenda Mungu wake na alemedha makonetwe ndini wa wala ni wa mediation we are woni mwa yutwasi ala moka bau ala mena ye kwa yes parties isu kindu chambe kila wa ile mana ekwani ye nda ye courtine na ni mama twaite na twasi of course courtine benda minimum pate ile peulos twaite kwani na peulos katete na mediator o kama ondo asunda mesinesa kwa kindu cho chambe ni maile tose ubya kindu kita wa case summary either through moene kana through wakili wo kwa kuwe maile si like in brief mase ubyo tapeji mweta ile maile etie mediator kesi ya kwa ni miao maile si kwa liku kesi ya kwa ni kuhusu kena nienda ke mase ubya summary su
duty ila menayo ni kuka in the mediation process. Nondo mediation yende ti lazima mende na wakili, lakini wakili no ende bo. Ni lazima moke. Na moka kila kingi ni lazima participate. Ti kuoka. Nondo na kuya ni mo me yose a decision. Ma participate in the mediation process, maelesi mathina mo, methukewe na kila kingi mamina mena duty ya confidentiality na mayailete au kama maitumia like simu ku record kila kiende kana ni chao. Yesu ni role la yonene. Ikwani ye anda mediation yutu nene ya mediation. Ni bobetha na room wa ADR kumanda ndo matonya kuthinikia kana ni party ayo. Mediation ADR ni alternative dispute resolution mechanism. So mediation ni branch yayo. Ondo pe ingi sietawa arbitration, mediation, sinda ambinge muno. Kwa under mediation one of the room ya isu alternative dispute resolution mechanism. Na nibo mutethe ya kana ni nyumwe make ya decision kwa kubeke ndo akili. Kwa ADR yetha yenza wa koti. Yenza wa koti lakini under the umbrella of the court. Yani muithi kuya koti ni ondo mulika bayenza judge ke une chambe. Na muyenza na ila formal session na ni lazima mutumie kesongo. Ndia kwa ninyi muse ubiese room of engagement. Precisely actually ona no mukmiki hoteline. No kuelewa ti lazima mwende kotine. Ninyi musa kwa bala muthi kwithukiwa. Mwase mwithukiwa room ne hoteline bandu. Kano bandu ngu atumite kano ba ukotine munengwe room. Kila kibo au bai judge bai prosecutor bai court clerk ninywe na mediator munena ni no kikalo munena ni mutethia ni kumia solution. Ni kindu kinio chumelile koti nicho twenda kubunde si andu nikendela mewe ko ikwani yone atwa mediation makamana no kwa sio wo nondo ni mome ujumesia ni solution ye kwani yo koti yekitaendo imatethesia kana mediator. Na ibinda ya mediation ino ne kwitha na witnesses ngose esitha ndinu wa mediation na imesitha ndinu wa ADR. Basically no kuya kanaye nondo ela mwathi under mediation dia kuya kindu chambe ninyo mu form ya your rules of engagement mutanambia ninyo mwiwa na il nondo no wethie case ingio na muinvolve andu mamusie ingi muno ninyo mwiwa na andu ala mwenda mamusie moke kumwakilisha nimeana ni mwenda ngose fulani ninyo mu form ya rules kwa mwenda no bende ngose kana ikendeko lakini kila ngwendo mane tia iko ngama assume kosi ondo kotine tumasia ese court is very formal wanene akulwe makulwe ala make na mwakili amukulie mediation bailio pendo anondo mwewe na kwa uno wanena wakanena kwa na nondo mwewe ni kenda mwewe ni wakanena ndatika itatu nikenda akulwe makulwe kenda kiilio kwa ngosi no siende boka na ikende bo Naindi musaisi atu amba kosa uthiumo wambe thini wa kilungu kicha usili. Nitusiokethetie tuende na unenenia witu.